unapika ka ugali. Go on. Kitu ugali hapa. Oh, unapika nini? Hii lazima ikuwe surprise kwako. Sinajua ni kanyama hivyo ama kamaini. Never worry mzee, you know I got you. You got me. Hapa lazima ikuwe surprise. Eh? Don't worry at all. Sawa, basi swache niende nikapige shower. Si ni hot water? No, ni hot shower. Ni hot shower? Sawa. Aye, then. Natuwa ni surprise. I'm waiting for it. Sindio, saa hivyo. Se va a buchar mi atención. Hello. Abuda ni aje? Niko fiti jo bana, niko sawa jo. Sasa mzee usikii mzee niko na mrembo bana. Niko na dai ufanye aje nyama ya 150. Basi si unieke ya so. Buda mzee, hata mzee sasa niko na mrembo ndakunaibisha. Okay, wewe do hivi. Niekee achuani na tume mse wa nduthi anilete. Buda mazee, hata achuani, achuani tu. Okay, nipatie bone marrow tu. Bone marrow sawa itasaidia at least. Bro, unajua ndo nakutegemea buda, unaniambia nini mazee? Wewe ndo nakuamini. Basi nitumie mifupa. Tuma tu mifupa at least ni mle soup. Hata kredo ni katika. Cheki, kredo ni katika maze. Hata ni kurivasi. Gazi naisha aje tu nikiwa na mrembo hapa. Tuni anaweza niokolea sasa. Hello. Inaanza mazee, cheki fanya aje mazee. Nini gazi yangu imesha nikinela kupika mazee hata zina kiredo cheki. Bro. Mtumia sila sana mlikutumia doma zesu na mkoja sahi mashati ya fungwe ini juu. Unajua sahi ikonomi yangu iko chini. Alafu ambia liko down. Halo. Why? Wewe. Nini babe? Uliniambia maji ni hot water. Nimekwambia ni hot shower. Sasa washa. Tungewasha hapa. Siunge turn on the switch hapa. Ai. Imaji. Hebu ende uguze hiyo maji usikie. Ai. Aiye cheki. Hapa ni steamer. I swear. Wewe hebu ende uguze hiyo maji niambie kama ni moto. Hakuna need. Nishaona hapa kwa switch. Hakuna steamer. Na mbona nasikia music kwa neighbor? I think hao wazee wanakuwa na generator. See, you go you talk to them ujue kenye watafanya. Sasa tutafanya? Wewe usimwambie tu kuoga tena. Naoga na nini? Maliza tu kuoga na maji baridi. Hata hakuna maji. Hakuna maji. Kwani maji imeenda? No, what will I do? Bana sikuamini. Tuangalie. Hakuna maji. Si ufungue tap. Fungua tap. Wewe fungua.
Wewe mwenye unaweza fanya miujiza fungua. Tutafanya? Hii inashuku ni water blockage.